Mimi Philip Isidori Mpango naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Philip Isidori Mpango naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu ya makamu wa rais, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Philip Isidori Mpango naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu nisaidie. Kinachoendelea sasa ni utiaji saini wa kiapo. Asante sana. Tuwapigie makofi mengi sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Kinachofuata sasa, naomba maafisa wa itifaki tumuongoze Mheshimiwa Makamu wa Rais kwenda kwenye kiti chake cha kiitifaki kwa hapa tulipo cha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba tumpigie makofi mengi wakati wote anapotoka sehemu aliyokula kiapo kuelekea sehemu atakayoketi katika kiti chake cha Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sote basi tusimame tukimwacha Mheshimiwa Rais, tusimame kumkaribisha kwa bashasha makamu wetu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Ni kwa sababu tuko kwenye maombolezo nilitamani kusema Tanzania hoye. Asanteni sana. Karibuni tuketi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar. Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar. Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa. Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakulwa, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Binelith Satano Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Profesa Adeladus Kilangi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Ndugu Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara. Ndugu wajumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM. Viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa Mama Mboni Mpaye Mpango, mke wa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ningeomba asimame ili sote tumfahamu. Mama, karibu na uwapungie mikono. Asante, tumpige makofi mengi sana mama.
Mheshimiwa Rais, naomba pia utambue uwepo wa waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu. Tunaye Mheshimiwa John Samuel Malechela, tunaye Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ameongozana na mkewe Mama Tunu Pinda. Tunao makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu wa wizara zetu hapa Tanzania. Tunao waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo wamekuja kwa uwakilishi. Tunao wabunge kutoka Kigoma, mkisimama itakuwa vizuri. Asanteni sana. Tunao pia wabunge kutoka hapa Dodoma makao makuu, pia wamekuja kwa tukio hili. Mheshimiwa Rais, tunaye Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani mstaafu Sivangilwa Sikalalilwa Mwangesi, kamishna wa maadili. Tunao wenye viti na makamu wenye viti wa kamati za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunao viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali. Tunao waandishi wa habari, wageni mbalimbali walioalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, natambua kuwa taifa letu bado lipo katika maombolezo ya kitaifa kufuatia kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia tarehe 17 Machi 2021. Tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Leo tumekutana hapa kwa tukio lililokamilika hivi punde ambalo ni la kuapishwa kwa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, na nilikuwa namuuliza pale kuthibitisha, anasema kumbe kuna jina lilikuwa limejificha, anaitwa Dr. Philip Isdor Nzabayanga Mpango. Mheshimiwa Rais, japo si kwa itifaki, lakini naomba kwa upendeleo kwanza nimpongeze kwa majukumu makubwa ambayo leo ameapa ya kulitumikia taifa letu. Bila shaka Watanzania wote tunaungana nawe Mheshimiwa Rais kumwombea kila la heri ili atekeleze majukumu hayo vizuri na kwa manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako katika tukio hili naomba tupokee salamu kutoka kwa viongozi wachache na baadaye tusikilize hotuba yako. Mheshimiwa Rais, katika nafasi ya kwanza naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi za dakika 3-5 kabla ya kuendelea na salamu nyingine. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika Job Ndugai, viongozi wote walioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wote ambao wametajwa kwenye itifaki. Mimi langu ni pongezi sana kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais na ushirikiano ambao mahakama imekuwa ikitoa wakati alipokuwa waziri wa fedha. Tutauendeleza katika ngazi nyingine ambayo ni ngazi kubwa zaidi ya kitaifa. Mimi ninachowaomba Watanzania ili kumsaidia Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais wafanye kazi zao vizuri, tufuate sheria, tufuate taratibu, kila mtu afanye kazi zake kwa mujibu wa sheria na tusiwajaze na vitu vidogo vidogo, tuachie wafanye mambo makubwa makubwa na sisi tufanye mambo yote ambayo yameainishwa katika sheria. Kuna mtaalamu mmoja amesema kwamba ukituondoa sisi binadamu, ukaacha sheria, ukaziprogram ziweze kufanya kazi, zinaweza kufanya kazi vizuri zaidi. Tatizo siku zote huwa ni sisi binadamu. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wakati ulipokuja kuzindua wiki ya sheria, ulizungumza kwamba tatizo kubwa la utekelezaji wa sheria na haki ni nafsi yetu sisi wenyewe. Sheria huwa haina tatizo lolote, lakini sheria ikitumika vibaya huwa inakuwa ni hatari sana kwa maendeleo ya nchi. Kwa hiyo naomba tu wananchi tufanye kazi zetu, tusipeleke vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Rais, vitu vidogo vidogo kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Tuache wafanye kazi kubwa ambazo ni kwa maendeleo ya taifa letu.
Kwa hayo machache, ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunikaribisha Ikulu ili kuwa mmoja wa mashahidi. Nakushukuru sana. Asante, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa salamu. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa wote tulioko hapa, wakiwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwanza, kwa niaba ya waheshimiwa wabunge, ningependa kukupongeza sana mwenzetu ambaye umeapa leo kuwa makamu wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vile ambavyo umechagua makamu wako kutokana na kundi la sisi wabunge. Philip Mpango alikuwa mbunge wa Buhigwe hadi jana alipopata wadhifa huu. Tunasikia fahari, na ndio maana hata kwenye kura zetu alipata kura ambazo bungeni huwa ni nadra sana kuzipata, kwamba unaweza ukapata kura za wabunge wote wakimkubali pendekezo hili ambalo Mheshimiwa Rais ulileta mbele ya bunge. Tunakutakia kila la heri Mheshimiwa Mpango, tunakuaminia kwamba utamsaidia Mheshimiwa Rais katika kazi zake ngumu nyingi alizonazo. Mheshimiwa Rais, kwa wakati huu bunge la budget ndio limeanza kazi zake, kuangalia namna ambavyo budget ya 2020-2021 ilivyokuwa inatekelezwa na inaendelea kutekelezwa hadi tarehe 30 Juni, lakini kupanga budget inayokuja ya 2021-2022. Kazi hiyo ni kazi kubwa, ni kazi nzito, inahitaji majadiliano ya kila wakati, na ratiba yetu imejaa kwa mwezi wote huu wa 4, wa 5 na wa 6. Katika kazi hiyo ya kupanga bajeti ya nchi, waziri wa fedha ni muhimu sana. Kwa hiyo kwa kuwa umetuchukulia mbunge wetu huyu kwa hiyo sipaswi kusema, lakini naomba tu nikukumbushe umuhimu wa kuweka sawa hapo mahali kwenye hiyo docket, kusudi tuweze kwenda vizuri na mtu ambaye anahusika na anawajibika masuala ya kifedha, ili tuweze kupanga vizuri mambo yanayotakiwa kuendelea pale bungeni. Nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais kwamba bunge lako lina imani kubwa nawe, na tunaahidi kabisa kusimama na wewe, kusaidiana na wewe katika maeneo ambayo sisi kikatiba tuna nafasi nayo, na tutafanya hivyo, na tunakualika kufika pale bungeni wakati wowote, muda wowote. Waheshimiwa wabunge wanakusubiri kwa hamu sana. Baada ya maneno hayo, naomba nishukuru tena na kumalizia kwa kutakia kila laheri Mheshimiwa Mpango. Isiwe mwisho kufika pale bungeni, karibu sana, hata kwa kikombe cha kahawa tu. Karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba kwa heshima nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa salamu. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi, Mama Mpango, waheshimiwa viongozi wa stafu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali mliopo, pamoja na wa vyama vya siasa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii muhimu sana kwa nchi yetu ya kumwapisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na walionitangulia katika kutoa pongezi za dhati kwako Mheshimiwa Philip Mpango kwa jukumu hili kubwa ambalo umekabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mpango namfahamu vizuri, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, yeye akiwa waziri wa fedha na mimi nikiwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Ni mtu mwenye weledi mkubwa, mchapakazi na mwadilifu sana. Kwa hivyo ninasema kwamba nafasi uliyopata kwa kweli unastahili. Hongera sana. Pili, natambua kwamba katika jukumu lako jipya sasa utakuwa mwenyekiti wa kamati inayoshughulikia masuala ya muungano. Kazi ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Rais na aliifanya kwa ufanisi mkubwa kiasi cha kwamba matatizo mengi au tuseme changamoto nyingi za muungano zilikuwa zimeshapata ufumbuzi, bado chache sana. Sina shaka yoyote kwamba chini ya uongozi wako sasa zitaweza kumalizwa zilizobaki na zile mpya ambazo zitakuwa zinajitokeza, kwa sababu kama tunavyotambua muungano ndani yake kuna mambo ambayo yatakuja mapya. Kwa hivyo nichukue fursa hii kukuahidi kwamba mimi binafsi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutakupa ushirikiano wa kutosha ili kuweza kukamilisha changamoto zote ambazo zinakabili muungano wetu ili uweze kuwa imara zaidi na kwa maslahi ya wananchi wa pande zote mbili. Nimalizie kwa mara nyingine tena kukuombea kwa Mungu aweze kukusaidia katika majukumu yako mapya, na kama nilivyosema sisi tutakupa ushirikiano wote ambao utaohitaji. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na Mheshimiwa Rais nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, kabla ya kukusikiliza wewe, kabla ya hotuba yako, kwa ruhusa yako naomba kwa mara ya kwanza sisi tuliopo hapa na Watanzania wote wamsikie Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Philip Isdori Nzabayanga Mpango kwa salamu. Karibu sana. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, natambua pia uwepo wa viongozi wastaafu, lakini pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, viongozi wote wa serikali mliopo hapa. Itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, zangu kwa kweli leo ni shukrani. Shukrani ya kwanza, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kuifikia siku hii, akatupatia afya njema, ameliwezesha tukio hili, lakini pia alitupatia nchi nzuri sana ya Tanzania na akatupa kazi kwamba tuitunze ili na yenyewe itutunze. Kwa tunamshukuru sana sana Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais, mimi sikuota wala sikutarajia kabisa kwamba mimi mtoto wa maskini kutoka kwetu Buhigwe kule ningepata nafasi ya kutumikia taifa letu katika nafasi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Rais, asante sana, sina maneno ya kukushukuru. Lakini napenda nikuahidi wewe kuwa nitakuwa msaidizi mwaminifu na mtiifu, lakini pia mzalendo wa kweli kwa nchi yangu. Wiki hii Wakristo wanasherehekea, tunaita Juma Kuu, na hasa siku ya kesho ndiyo siku mtu anaitwa Yuda Iskariote kwenye Biblia alipomsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Mheshimiwa Rais, sitakuwa kama huyo Yuda. Nitatekeleza kwa bidii na weledi kazi zote utakazoniagiza, pamoja na majukumu mengine kama yalivyoelekezwa kwenye katiba kwenye ile ibara ya 47. Aidha, nitatekeleza majukumu hayo chini ya uongozi na usimamizi wako Mheshimiwa Rais. Niko tayari kuchapa kazi, nitume mchana na usiku, na hususan kuhakikisha ahadi za ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 mpaka 2025 ambayo uliinadi nchi nzima, lakini pia maono ulio nayo juu ya maendeleo ya taifa letu na ustawi wa wananchi, nitahakikisha kwamba vinatekelezwa kwa ufanisi. Na katika kutekeleza majukumu utakayonituma, hakika nitashirikiana na viongozi wenzangu inavyopaswa. Na nasema hivi, nisisitize, ni kwa pande zote za muungano, lakini pia mihimili yote ya dola. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kushukuru kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM kwa kupitisha jina langu kwa kauli moja, na hatimaye bunge ambao wamenithibitisha kwa kura zote kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Sitasahau imani na heshima kubwa hii ambayo kwa kweli bunge limekuwa ni hazina kubwa kwangu. Nimevuna mengi katika kipindi changu cha ubunge. Mheshimiwa Rais, napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wananchi wenzangu wa Buhigwe. Walinipa ridhaa ya kuwa mbunge wao, tena kwa kura nyingi.
na imani yao hiyo bila shaka na kibali cha Mwenyezi Mungu ndio kilipelekea wewe Mheshimiwa Rais kuniamini na kuniteua kushika nafasi kubwa katika taifa. Asanteni sana wanabuhigwe na wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Isipokuwa naomba nitumie nafasi hii kutoa rai kwa hao ndugu zangu. Na nimefurahi kwamba wabunge wa Kigoma wako hapa. Ndugu zangu wa Buhigwe na ndugu zangu wa Muhambwe, CCM itawaletea wagombea ubunge makini, na wasihi sana msifanye makosa, mrudishe wabunge mahiri wa CCM katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nataka pia niwashukuru Watanzania wote, kwanza kwa kudumisha umoja na amani na mshikamano wakati wote. Lakini nawashukuru kwa namna ya kipekee kabisa walivyokupongeza rais wetu uliposhika hatamu za uongozi wa nchi yetu kwa uhodari kabisa katika giza nene la msiba wa kuondokewa na aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na maisha marefu. Watanzania sasa hawana hofu tena chini ya uongozi wako. Lakini napenda niwasihi Watanzania waendelee kukuombea, lakini pia na mimi mtumishi wao wasinisahau. Waniombee ili niweze kukidhi matarajio yao ya makamu wa rais wanayemtarajia, anayemtii Mungu, makamu wa rais anayechapa kazi, makamu wa rais mnyenyekevu, makamu wa rais anayesimamia maslahi ya wananchi wanyonge kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais, naomba nimalize. Naomba pia nishukuru familia yangu wakiongozwa na rafiki yangu, mke wangu mpenzi Mboni Mpae, lakini pia jamaa na marafiki, ikiwemo familia ya Wizara ya Fedha na Mipango. Wamekuwa wakiniombea kwa Mungu na kunisaidia nyumbani na kazini. Ninasema Mungu awabariki wote. Mheshimiwa Rais, baada ya shukrani hizi, sasa naomba unitume kazi. Niko tayari. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umenikumbusha yale maneno ya Biblia, ni mtume nani unitume mimi, nitume Bwana. Asante sana Mheshimiwa makamu wa rais. Mheshimiwa Rais, baada ya salamu za viongozi hao, nafasi iliyobaki sasa ni ya wewe kuzungumza na Watanzania kupitia mkutano huu na kupitia vyombo vya habari vinavyofuatilia tukio hili moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uzungumze na Watanzania. Karibu sana. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais, tumpigie makofi mengi sana mama yetu. Naomba tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kaka yetu Job Ndugai, Mheshimiwa Jaji Mkuu Ibrahim Juma, Mheshimiwa
Katibu Mkuu Kiongozi, kaka yetu Bashiru, wazee wetu wastaafu mlioungana nasi hapa, mkuu wa mkoa wa Dodoma, waheshimiwa viongozi wa dini, vyombo vya ulinzi na usalama, kwa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge mliopo, mabibi na mabwana wote mliopo, asalamu alaykum. Bwana asifiwe. Naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko hapa tena kwa shughuli hii muhimu na kubwa. Lakini ndani ya hema hili tulikuwa tunafanya shughuli hii tukiwa na mwenzetu aliyekuwa akikaa kiti nilichokaa mimi leo. Mwenzetu ametuacha, naomba tusimame kwa dakika moja tumkumbuke. Mwanga wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana. Waheshimiwa, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Philip Isdori Mpango kwa wadhifa alioupata, lakini nishukuru sana kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nilipokwenda na jina ndani ya kamati kuu waliniunga mkono moja kwa moja, wala hakuwa na mjadala. Lakini nishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nafuatilia kwenye TV na nimeona jinsi mlivyomwagia sifa na baadaye mkamunga mkono kwa 100%. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mpango, hongera sana kwa kutwikwa madaraka mengine katika ngazi hii, lakini nilizunguka sana kutafuta nani awe. Nilipata salamu nyingi sana, nikaangalia ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini nikarudi ndani ya bunge. Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isdori. Jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango. Na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri. Ni mchapakazi, mzoefu na hodari. Lakini kubwa, Philip ametulia. Hana hili, hana lile. Majina mengine niliyokuwa nayo yalikuwa yana hili, yana lile, yana mbele. Lakini Philip nilikuta katulia, kwa nikasema huyu ndo atanifaa kwenda naye. Kwa hiyo hongera sana. Lakini mbali na majukumu yake ambayo kama alivyosema yamewekwa kikatiba, vile vile Dr. Mpango atakwenda kunisaidia kwenye mambo ya kiuchumi, lakini pia udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali. Kwa hiyo nimeona ni mtu ndiye wa kwenda naye katika majukumu yetu haya. Lakini kama alivyosema vyema Mheshimiwa Spika, kwamba kuondoka kwake Wizara ya Fedha kumeacha nafasi wazi ya Baraza la Mawaziri, na litambua hilo na kuna kazi itafanywa. Lakini niseme tu kwa ufupi kwamba kama alivyosema Rais wa Zanzibar, kazi kubwa ya mahusiano ya muungano imeshafanyika. Lakini moja ya kazi iliyokuwa imebaki ni shughuli ya mahusiano ya kifedha kati ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na shughuli ile ambayo haikupata ufumbuzi wake alikuwa ameikalia yeye Philip Mpango. Sasa Waswahili wanasema mwanga mpe mtoto wako akulelee. Sasa ni matumaini yangu kwamba Dr. Mpango sasa utatafuta wanga wenzio mlimalize lile swala lililobaki ili tuweke sawa yale majambo.
Nashukuru sana. Sasa nimesema kwamba kuondoka kwa Dr. Mpango kumeacha nafasi ndani ya Wizara ya Fedha, na tuko kwenye bunge la bunge la bajeti ambalo waziri wa fedha ni muhimu sana kuwepo sasa hivi. Sasa nimesema nisifanye kazi kidogo kidogo. Hii imenipa sasa kulitizama baraza lote la mawaziri. Na kwa maana hiyo nimefanya mabadiliko madogo ndani ya baraza la mawaziri, na nitalitaja baraza ambalo nimelipanga hapa. Zege hailali wanasema ni hapa. Lakini kabla sikuingia kwenye baraza, nataka niwaarifu kwamba nimefanya uteuzi wa wabunge watatu. Nimemteua ndugu Bashiru Alikakurwa balozi kuwa mbunge, lakini nimemteua balozi Liberata Mulamula kuwa mbunge, na nimemteua balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku kuwa mbunge. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, na naomba mtulie, vihoroho visinani. Make nimeona nyuso zimeshabadilika, vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulieni, sikuacha mtu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Umi Ali Mwalimu, na naibu waziri watabaki wale wale Festo John Lugange na David Silinde. Ofisi ya utumishi na utawala bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa, na naibu waziri atabakia Deogratius Ndejebi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya Rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya makamu wa Rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya makamu wa Rais ni Suleiman Saidi Jafo, na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama, na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya waziri mkuu, uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya Rais, nimeishusha ndani chini ya waziri mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe, na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi mitatu. Wizara hii iwe imeundwa na imeanza kazi. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamadi Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi, na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruku Nasoro Mbaruku. Wizara mambo ya ndani inabaki kama ilivyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara ya Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo, na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo. Maji inabaki kama ilivyo. Michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo, uvuvi, kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko.
aende akamsaidie waziri kule. Elimu, sayansi na teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, maendeleo ya jamii, wanawake, watoto, wazee, mambo mengi. Waziri anabaki kwa Dorothy Gwajima. Naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashughulike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwa hiyo ndugu zangu mawaziri, kwanza niwapongeze kwa kubaki, na nimeona niwabadilishe kwa sababu kwa sasa hivi toka mlipowapa pale mwanzo na sasa hivi ni muda mfupi kuona nani kashindwa, nani kafanya nini. Kwa hiyo nimeona niwabadilishe. Lakini tunapokwenda, nataka nirudie kauli niliposema tulipowapa hapa mara ya kwanza. Tunaanza na hawa. Awamu ya 6 inaanza na hawa. Jinsi tunavyokwenda tutaona nani tunakwenda naye, nani tumuache njiani. Lakini kwa sasa tunakwenda hivi. Niwaombe sana mkafanye kazi zenu. Kila mmoja kwa wizara yake, kila mmoja na pahali pake, mkafanye kazi zenu. Alivyosema hayati Dr. Magufuli, manaibu mawaziri wakatumike vizuri. Mna mtindo huwa hamwapangii kazi. Kuna kudharauliana. Na hata sasa hivi na baadhi ya kesi manaibu wanadharau waziri wao, waziri anadharau naibu. Nimesema tunaanza hii katika awamu ya 6. Dharau zikiendelea basi tutajua cha kufanya huko mbele. Ninachotaka ni kazi. Ni kazi na sitaki kusikia kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mkachape kazi. Baada ya kusema hayo, nadhani kwa leo itoshe. Niwashukuru sana. Niwashukuru wote waliokuja kutunga mkono kwenye jambo hili. Lakini wale mawaziri ambao itabidi wape, niseme tena zege hailali, tutapishana tena kesho hapa saa 4 asubuhi. Tukienda mapumziko ya Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo tunaingia Easter, aliyenuna kanuna, aliyefurahi kafurahi, lakini tukiingia Easter mambo yote yamekaa sawa. Kwa hiyo kwa mawaziri ambao wanabidi waapishwe, wataapishwa hapa. Kuna jambo jingine kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru alikakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua Balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan. Atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi, alafu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana.